church and happy Sabbath. Habari za asubuhi kanisa na sabato njema. Good morning, church. You are so called this morning. We need to be happy in the Lord as we worship Him. And this is time for announcements. Shall we pray before proceeding? Our gracious Father in heaven, we want to thank you for this morning. As we come to you in worship through announcements, we invite your presence to be with us. Bless us from now to the end. In the name of Jesus Christ, we pray. Amen. Amen. First of all, we'd like to welcome all of you to feel at church as we worship our Lord. Tunapenda kuwakaribisha leo tunapokuja kumwabudu Mwenyezi Mungu. We recognize the presence of visitors who are worshiping with us. Tunatambua uwepo wa wageni walio pamoja nasi. Do you have any visitors who are worshiping with us here for the first time today? Je, kuna wageni walio karibu katikati yetu? If we have some, kindly stand up so that we may recognize your presence. Kama upo tunaweza kuomba uweze kusimama tuweze kutambua uwepo wako. Thank you, there is none. Inaonekana hakuna. We remind church members and believers to continue giving the camp meeting offerings. Tunawakumbusha washiriki wa kanisa kuendelea kutoa mchango wa makambi. So camp meeting will be in September this year. Makambi yamepangwa mwezi wa September kwa mwaka huu. So let us continue giving through our envelopes every Sabbath. Kwa hiyo tuendelee kutoa michango yetu kupitia zile bahasha. Our public evangelism at Singida will come to an end today. Ule mkutano wa injili kule Singida unahitimishwa leo. Want to thank God for 21 souls which have been baptized. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya roho 21 ambazo zimebatizwa. Would you say amen for that? Amen. Amen. And the good news that is that company has been already organized into a local church. Na habari njema kwamba lile kundi sasa limerasmishwa kwa kanisa. So we thank you for your prayers and financial support. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ajili ya maombi yenu na msaada wa kifedha. The Kizota Net event public evangelism is going on. Ule mkutano ya sasmishwa kwa kanisa unaofanyika kule Kizota Dodoma. And our center is at the old chapel there from 6 to 8 p.m. every day. Na kituo chetu hapa yaweki kwa pale old chapel kuanzia saa 12 jioni hadi saa 2 usiku. So we encourage each church member to invite neighbors and friends to attend that meeting. Tunaendelea kuwakumbusha na kuwatia moyo kualika watu kwa ajili ya mkutano hii. We also have some new centers at chini ya mparachichi down there. And near TAS. All these are our centers, and so let us invite members to come and attend. We're going to have baptismal today at 3 p.m. And so we invite church members to come and Heavenly Father, we pause for a moment to say thank you. Thank you, Jesus, for bringing us together this morning on your Sabbath day to call upon your name, Yahweh, the Holy Name. Thank you for all who have come to listen to your message. Now, as we worship, we invite your presence to be with us. From now till when, may the Holy Spirit conscript each one of us for your name's honor and glory. In the name of the Father, the Son, and the Holy Ghost, in Jesus' name. Amen. Amen.
I greet you all in the powerful name of Jesus. May I welcome you all in this divine service. As we begin our service, we will make the use of song number 528 from Adventist hymn. Shall we all rise? Scripture reading comes from the book of 2 Timothy 1,
So 2 Timothy 1 verse 6 up to 7. Somo letu neno la maandiko linatoka katika Timotheo wa pili moja fungu la 6 hadi la 7. I'm going to read. Wherefore I put thee in remembrance that thou stir up the gift of God, which is thee by putting on of my hands. For God has not given us the spirit of fear, but of power and of love and of sound mind. Neno linasomeka kama ifuatavyo kwa Kiswahili. Kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu, ya upendo na ya moyo wa kiasi. Shall we kneel down as we are going to pray? Tupige magoti sasa first of all. Our Heavenly Father, we come to you this morning to worship you in honor and in glory. Baba yetu wa mbinguni tunakuja kuabudu wewe katika heshima na utukufu. We want to thank for many things you did for us during the week. Kushukuru kwa mambo mengi uliyotendea katikati ya wiki. This morning we come to thank you. Wewe leo tunakuja kukushukuru. This morning we come to receive healing. Kuja kupokea uponyaji asubuhi. This morning we come to receive blessing. Naam, asubuhi hii tumekuja kupokea baraka. This morning we come to glorify your name. Asubuhi leo tunakuja kulitukuza jina lako. In a special way, Lord, I commit your church member in your hands. Asubuhi leo naweka washiriki wa kanisa mikononi mwako. I know some of them they came with a lot of problems. Wengi wamekuja na mizigo yao. Now they want you to receive you, Lord, and to heal them. Sasa nataka kupokea, e Bwana waponye. This morning, Father, we would like also to pray for our noble university. Tunaombea chuo chetu hiki. You know where we came from. Wajua tulikotoka. And you know what our mission in this place. Na unajua utume wetu katika. And you know where we went wrong. Na unajua kabisa tulipo. But this morning we ask you forgiveness, Lord. Subuhi leo tunaomba masamaha. So that we may also walk in on your way. Ili tuweze kutembea katika njia yako. So that we may fulfill our goals and our objectives. Ili tuweze kutimiza malengo na majukumu yetu. In a special way, Lord, I pray for those who are sick. Kwa namna ya pekee tunaombea wagonjwa. I pray for those who are suffering in a different way. Na wale wanaotaabika kwa namna. Kind Lord, help them. Fadhali wasaidie. This morning also we come to receive your word. Subuhi leo tumekuja kupokea neno lako. So kind Lord, speak to us. Fadhali Bwana, zungumza nasi. Meet yourself. Na kabidhi mheshimiwa Pastor Manu to speak to us. Tugawe Manu atakuzungumza. But we ask you to speak to us through him. Lakini tunakuomba ukazungumze na. And whatever we are going to receive this afternoon, na kile tutakachokisikia kutoka kwake mchana wa leo, may help us in our daily life. Kiweze kutusaidia katika maisha yetu kila siku. This is our humble prayer. Hili ni yes. And all of us say, let's say amen. But we ask you to speak to us through him. Hello. Good morning. Habari za asubuhi. Happy Sabbath. Can we wave? Tukapunga. Thank you so much. Asante sana. Today we have two verses. Tuna mafungu mawili leo. One is coming from Psalms chapter 24 verse 1. Moja inatoka katika Zaburi 24
verse 1. The second one from John 3:16. Apeli Yohana ngapi? 3:16. We shall begin with Psalms. Psalm. The earth is the Lord's, and the fullness thereof, the world and they that dwell therein. Mbingu na vyote vijazavyo ni everything belongs to God. Kila kitu ni cha Mungu. Your body is God's. Mwili wako ni wa Mungu. Your breath is God's. Hata pumzi yatoka kwa Bwana. Everything which you have, kila ulicho nacho, belongs to God. Kinatoka kwa Bwana. We are given freely. Tulipewa bure. God loved the world. Mungu alipenda ulimwengu. He gave his son. Naye akamtoa mwanae. He gave all. Alitoa vyote. I may introduce the officiators. Why you find again wetumtambulisha wanahudumu mbele yetu. Those who stand during the offering are giving and the you can stand and the way of the congregation.
speaking, the presenter of this event is Dr. and Pastor Musa Mnedia. We are the Tanyo and the Tafsiri. The offertory reading was brought to us by Madam Tafisa. The choir stand before us is the church choir. He's going to bless us through his another song. He is the Vice Chancellor of the University of Arusha. By name is Pastor Patrick Mann. Good morning and a happy Sabbath. Habari za asubuhi na sabato njema. It is I have to thank all of you who attended. I think our church needs to be more organized. Kanisa letu natakiwa liwe la kimipangilio zaidi. It's not very nice when people are seated and you see things coming in. Si vizuri sana. Watu wanapokuwa wamekaa na mambo yanaingia na kutoka. It removes the attention of people. Hili linaondoa ule usikivu. So church members, all of you who are involved in doing one thing or the other. Kwa hiyo washiriki wa kanisa ambao tunahusika kufanya jambo hili au la lingine. We must make sure that things are set before congregation comes in. Tunatakiwa kuhakikisha mambo yote yamenyoka yamekaa sawa kabla ya hudumu kupita hapa mbele. Number two. Number three. This church belongs to us. Kanisa hili li sisi ndio tunalimiliki. So you ask yourself, ndipo unapojiuliza, do I like everything that I see in the church? Je, ninapenda kila ninachokiona katika kanisa? And if there is something that you don't like, na kama kuna kitu ambacho huenda ukipenda, as a church member, kama mshiriki wa kanisa, you have every right, una kila haki, to tell the church administration, kuambia uongozi wa kanisa, to change, kubadilika, badilisha. See, the church is for you, it's not for the elders. Kwa sababu hili kanisa ni la kwako, sio kanisa la wazee wa kanisa. It's not for the officers. Sio la maofisa wa kanisa. It's not for the chaplains. Sio, yeah. It is your church. Hili ni kanisa la kwako. So ask yourself, do I like everything in the church? Sasa ndipo unapojiuliza, je, ninapenda kila kitu hapa katika kanisa? For example, hii ni rahisi. How long has this carpet been here? Unajiuliza kweli ili kanisa ili zulia limekaa hapa kwa muda gani? Is it 1 month old? Je, limekuwa hapa kwa takriban
mwezi unajiuliza. You know, see, we, God created us to do something. I mean, that is what you have to say. Alituomba tufanye kitu fulani. You can donate. Ndipo unaposema kwamba ninaweza nikatoa. Nikafadhili. Number two. Number mbili. Are you aware? Je, unatambua? That the church does not even have a piano. Kanisa hili choche kamali ya nguvu na ya upendo. Your children have come to listen to you. We have come here with our stubborn hearts, hearts of stone. But we pray, dear Lord, please, may the Holy Spirit touch each one of us to turn the hearts of stones into hearts of flesh, so that this message will be your message to turn hearts around, to help us to find our faults and to accept you as the leader of our lives. Hide your servant, and dear Lord, may you take over this worship in Jesus' name. Amen. An experience is shared by Dr. Rassi. Kuna mtu anaitwa Dr. Rassi. Dr. Rassi was the president of Southern Adventist University in Tennessee, USA. Huyu ndugu alikuwa ni mwenyekiti wa chuo hicho cha Southern Adventist University kule Tennessee, Marekani. He says, he wanted to build a library for the university. Alisema, alihitaji kujenga maktaba kwa ajili ya chuo. And he needed about $4 million. Na alihitaji takribani dola milioni nne. And so he started to get donations. Na sasa akaendelea kupata michango. And so he called one of his friends. Na hapo alimuita moja marafiki zake. And told his friends about his dream. Na akawaambia marafiki zake juu ya ile njozi aliyokuwa nayo. And the friend said, na marafiki akamwambia, sir, I don't have the money. Rafiki sina hiyo fedha. But I know someone who can help me. Lakini ninamjua mtu awezaye kukusaidia. This man is a millionaire. Na huyu mtu ni millionaire. And he's interested in establishing institutions. Na anawiwa kusaidia taasisi. And so I'll give you his phone number. Na sasa nitakupatia namba yake ya simu. You can visit him. Na wewe waweza kumtembelea. And I know for sure. Na ninajua ya hakika. That he is going to help him. Ninajua anakwenda kusaidia. And so he sent the phone to Dr. Rassi. Kwa hiyo simu akapelekewa huyo Dr. Rassi. And Dr. Rassi called this millionaire. Na Dr. Rassi akampigia simu huyo millionaire. And the millionaire was kind enough to give him an appointment. Na millionaire huyo kwa kweli alikuwa ni mkarimu wa moyo, alimpatia appointment ya kuongea naye. So the day came. Siku ya siku ikaja. Dr. Rassi drove akaendesha gari to this millionaire's home, kumtembelea huyu milionea katika nyumba in another state, katika jimbo jingine. When he arrived, alipokuwa amefika, he was mesmerized to see the building. Aliyeyuka kuona mjengo ulivyokuwa, the compound, yani mazingira ya the cars, yani magari yaliyokuwa pale. And there was someone to welcome him. Na sasa hapo alikuwepo mtu wa kumkaribisha. And so he gets inside. Na ndipo alipoingia ndani. And that was even more the house. Yani sasa hapo mshangao ndipo ulipozidi kukua. So he sat down. Akakaa. And then after sitting down, somebody came to ask what to offer.
drink. Fulani alikuja kumuuliza, "Je, ungalitamani kunywa nini?" And very soon, now, muda sio mrefu, this millionaire arrived. Huyu milionea alifika pa. Welcomed him. Alifika. Welcome, Dr. Rassi. Akamkaribisha. Karibu, karibu, Dr. Rassi. And then he asked Dr. Rassi. Na akamuliza, ndugu yangu Rassi. Sir, what can I do for you? Ndugu yangu, nikutendeni. And then Dr. Rassi said. Dr. Rassi said. I am a messenger of my university. Mimi ni mtumishi wa chuo changu. I am putting up a library for the students. Niko kwenye mchakato wa kujenga maktaba kwa ajili ya wanafunzi. And I'm soliciting for funds. Niko katika kukusanya fedha kwa ujenzi huu. And I've heard about you. Na nimekusikia wewe. So I came here to ask. Kwa hiyo nimekuja kwa dhati kuja kuomba. Led by the Holy Spirit. Huyo akiwa anaongozwa na Roho Mtakatifu. To see if you can help us. Nikiona kama waweza kutusaidia. The man looked at Dr. Rassi's face. Huyu milionea alimwangalia Dr. Rassi akasema, akamuuliza. You know, rich people don't talk much. Unajua matajiri hawazungumzi sana. If you hear anybody talking about it, the person is poor. Kama mtu tamta pia pra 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 chiriani nyingi sana, wewe ni maskini. So, he just asked him. Akamuuliza, how much do you need? Akamuuliza, unahitaji kiasi gani? Dr. Rassi said, what to say? Dr. Rassi akaanza kujipanga ni seme nini sasa. And so he put his head down. Akainamisha kichwa chini. And he said, sir, can you give me 1 million? One million. Je, unaweza kunipatia milioni moja? Dollar milioni moja? And the man asked him, 1 million? Uwe bwana akasema, ni milioni moja tu nataka. Dollar. The man just walked into his chambers. Uwe bwana akaingia huko ndani kwenye chemba huko. After 2 minutes. Baada ya dakika mbili. He came with a check of 1 million. Alikuja na cheki iliyoandikwa milioni moja. Dr. Rassi said he almost fainted. Dr. Rassi karibu alizimia. And so he thanked him. Kwa hiyo akamshukuru. And the man walked him out. Na bwana akamsindikiza nje. And he drove his car back. Akaendesha gari kuelekea chuoni. And when he went back and entered his house. Alipoenda sasa kaingia katika nyumba yake. He called his friend. Akamuita rafiki yake. He said, jubilation, jubilation, jubilate for me. Jamani ushindi tushangilie. Hapo unarukaruka kiasi hicho. You should have asked the man. Ungemwomba yule bwana. All the money you needed for million. Ungemwomba akupatie hela zote kwa ujenzi wa maktaba. And he would have given. Na angekupatia yote. Na angekupatia yote. Think big. Waza makubwa. My topic today. Somo langu mchana wa leo. Created to fly. Tumeumbwa kwa ajili ya kupaa. Created to fly. Tumeumbwa kwa ajili ya kupaa. That is why I say you should not be happy with these things. Ni wanasema jamani tusifurahi kwa vitu. God created you to fly. Mungu alikuumba. It is known as wind. Wind is air in motion. Yes. Hewa inapotembea inaitwa upepo. And in our flight, when we try to fly, tunapojitahidi kuruka, we need the Holy Spirit. It is known as wind. Roho Mtakatifu. Which is the wind? Ambayo ni upepo. Which is the air? Ambayo ni upepo katika wind. Which makes flight possible. Ndipo kupaa kutakapo wezekana. And that is why Paul says. Ndipo Paul anasema. In 1 Thessalonians 5:19. Katika Wathesalonike hii. Quench not the Holy Spirit.
Msimzimishe Roho Mtakatifu. Because without it, you cannot fly. Maana bila huyo hauwezi kupaa. For flight to be possible, kuruka ili kuwezekana, you need wings. Unahitaji mabawa. That is why aircrafts have wings. Ndio maana ndege zina mabawa ya pembeni. And the wings are curved on top. Mabawa haya yana mkunjo fulani hapo juu. Wind on top of it. Na upepo juu yake. Which is faster, which moves faster. Ambao unakwenda kwa haraka. And then wings beneath the wing. Na kuna upepo toka unapita chini ya yale mabawa. Which moves slower. Ambao unakwenda taratibu. The combination of these two. Kwa hiyo muunganiko wa upepo wa chini na juu ya bawa helps the aircraft to lift up. Unasaidia kuinyanyua ndege kwenda juu. They crash against each other. Now kuna msuguano wa pepo hizi za aina mbili. And so in our flight. Na kwa hiyo katika trials and tribulations. Naweza kukapatikana na msuguano wa mateso. And this is how you become stronger. Na ndipo unapokuwa na nguvu za kiroho. James 1:2, it says, Yakobo 1:2 inasema, blessed is the man, amebarikiwa mtu yule, that endureth temptations, avumiliae majaribu. For when he is tried, pale atakapojaribiwa, he will receive the crown of life, atapokea taji ya uzima, which the Lord has prepared and promised to them who love him. Ambao Bwana amewaandalia kwa wale wampendao. Let me be a little scientific. Hebu niwe kisayansi zaidi hapa. There are different categories of flying. Kuna namna mbalimbali za kupaa. The first one is the general category. Kwanza ni ile kundi la kawaida. And the speed limit is 100 to 350 miles per hour. Na kundi hili ni kilometa 100 mpaka 300 kwa saa. That is said, this is more small aeroplanes. Hivi ndege vidogo vidogo tu. The second category. Kundi namba mbili is the subsonic. Say it the same way. Yani inaitwa supersonic ya kasi zaidi. The subsonic. Subsonic. And that is 350 to 750 miles per hour. Actually, e 350 350 miles per hour, yani hizo ni kama kilometa 500 kwa saa hadi kilometa 900 kwa saa. Hii inaitwa subsonic. And the third one, tunaenda namba tatu, is a supersonic. Hii inaitwa, inatoka kwenye sub, inaenda super. Ni kilometa 760. 760. Kilometa 900 kwa saa. Hiyo ni speed inaitwa ndege inaenda Concorde wakati fulani. At the last one. Bado tuna nyingine ya mwisho. Tunahama sub super. Tunaenda nyingine ya mwisho. Last one. Hii itakuwa ya mwisho. Is a hypersonic. Yeye inaitwa hypersonic. 3,500 to 7,000 miles per hour. Yaani kilomita 5,000 kwa saa mpaka kwenye kilomita 12,000 kwa saa. And that is the space shuttle. Hiyo ndio those who discover things up there. Yes. Yani ile kama ile kitu kwenda mwezini na kadhalika. But I'm telling you this morning, at whatever speed, asubuhi ya leo nataka kukuambia, you can fly. Katika speed yoyote unaweza kupaa. Whatever your background is, haijalishi una historia na gani. Level of your
education, haijalishi ngazi ya elimu yako, the level of your faith, ngazi ya elimu yako, your knowledge about the Bible, uelewa wako wa maandiko matakatifu, it doesn't matter, haijalishi, you can fly, unaweza kupaa, you can fly, waweza kuruka. So why are you walking? Kwa hiyo najiuliza, mbona bado unatembea? When you can run. Wakati unaweza kukimbia. And why do you run? Na mbona unakimbia? When you can fly. Wakati bado unaweza kupaa. God created you to fly. Mungu alikuumba kwa ajili ya kuruka. To do great things. Kufanya mambo makubwa. Not to be a mediocre. Vitu vya kimzamzamu. Mungu alikuumba kwa vitu vikubwa, sio vya kawaida kawaida tu. He wants you to be the head, not the tail. Mungu yuataka uwe kichwa, sio mkia. Many of you are tails and you are happy. Wengi wetu hapa ni mikia tu na tuna raha zetu. Don't be a chicken. A chicken. Jamani, usiwe kuku. Chicken has wings, but they can't. Mentality. Spendi sana ile mentality ya kuku. You know, that exam wa mawazo wa kuku. A chicken, a chicken just is just there. Ni kuku yupo yupo tu. Eating grains. Anakula nyasi. A tourist came to Uganda. A tourist. Mtalii alikuja Uganda. And he went to the River Nile. Akaenda pale kwenye mianzio ya mto Nile. And as he was walking at the shore of the River Nile, alipotembea kwenye kingo zake ule mto, he saw a man. Akamwona mtu. He has hung a mat. A mat. Ameweka mkeka pale. One on a tree, the other one on a branch, the other one on a branch. Ni mkeka umefungwa kwenye miti miwili. And he was sitting inside. Huko na amefunga huko. He was sitting inside. Na amekaa kwenye ile mkeka. And swinging left to right. And amebeba. A poor man. Huyo ni maskini. And so when the tourist reached there, kwa hiyo ule mtalii alipofika pale, he said, my friend, he asked him, what are you doing here? Akamuuliza rafiki, and the man speaks English. Na huyo bwana akaanza kuzungumza Kiingereza. So the man looked at the tourist. Kwa hiyo bwana akamwangalia ule mtalii. And he said, I'm fishing. Niko hapa na navua samaki. So the tourist asked him, kwa hiyo mtalii akamuuliza, what shows that you are fishing? Unavua nini hapa? He said, I have my hook inside. Nina ndoana yangu nimeitega kule ndani kwenye. And this is the tip of the hook. Na hapa niposhika ndio kuna kamba inashuka kule chini. So the tourist asked him, kwa mtalii akamuuliza, my friend, why can't you buy a net? Fishing net. Rafiki yangu, kwa nini usinunue nyavu ya kuvulia? So this Ugandan man asked him. Kwa huyu Mganda akamuuliza, then if I have a fishing net, so then niko na nyavu ya kuvulia halafu. Then the tourist said that so that you can catch more fish. Kwa namna hiyo ukiwa na neti utakamata samaki wengi. And the Ugandan guy asked, then kwa hiyo nikipata samaki wengi halafu. So he said, I swear that you can sell them. Halafu kwa nasemake mutauza. He looked at the tourists and asked him, then? Halafu nikuauza kifuatacho. And the tourist said, I swear that you can get more money. Halafu utapata fedha nyingi. And he said, then? Halafu kamuza, halafu kinachofuata. And then the tourist said, halafu, ule mtalii akaendelea, so that you can relax. Halafu ndio ndipo utakapofurahia maisha. You got that man look at his face. Yule mganda akamtazama kwenye macho. He said, what am I doing here? Hivi ninafanya nini hapa? I'm already relaxing.
I am in my net, relaxing. Niko kwenye net hapa na nina enjoy maisha. I'm enjoying my life. So why are you asking me to buy all these things? Kwa hiyo unaniuliza vitu vyote. I'm already relaxing. So all this is to relax, but I'm already relaxing. Nina enjoy maisha. Chicken mentality. Mawazo ya kikuku. Chicken mentality. God created you in his own image. Mungu alikuumba katika taswira yake. So you have all the potentials in you. Una nguvu inayotakiwa kutumika ndani ya. Think big. Fikiria waza makubwa. You are no mean creature. Wewe sio kakiumbe ka hivi hivi. The psalmist says in Psalm 8:5. Huyu mtunga zaburi 8:5 anasema, for them has made him a little lower than the angels. Huyo ulimumba kidogo tu chini ya malaika. Imagine. Hebu waza. Because of you. Kwa ajili ya. Short or tall. Uwe mrefu au mfupi. Or short or tall. You. Whether you are short or whether you are tall. Haijalishi wewe ni mrefu au mfupi. Whether you are foolish or intelligent. Haijalishi wewe ni mjinga au una akili. Whether you are ugly or handsome or beautiful. Haijalishi wewe ni mzuri au mbaya. Jesus came to die for you. Yesu alikuja akafa kwa ajili yako. So see how important you are. Hebu jione jinsi ulivyo na thamani. And you settle for little things. Alafu unajiridhisha kwa vitu vya kawaida vidogo vidogo. Just then, not going. Just then, you are not going. That is why I say many times we think like chickens. Ndio maana naona mara nyingi tunafikiria mawazo ya ngazi ya kikuku. We have put many evil thoughts in our minds. Tumelimbikiza mawazo ya uovu. And those things do not allow us to grow. Na vitu hivyo havituruhusu tuweze kukua. You look at somebody. Unapomtazama mtu fulani. Majoring in minor things. Anaweka uzito kwa mambo madogo. And minoring in major things. Na yale madogo anayafanya kuwa makubwa. You see, I've seen, you don't have a piano here. But at times we donate and give to other people. Nimeona hatuna hata kinanda, lakini wakati mwingine tunachanga kuwapatia wengine. I'm not saying that is bad. Sijasema kama hilo ni baya. But what I'm saying, as coffee in his book, First Things First, wrote, nazungumza juu ya Paulo alivyozungumza katika kitabu cha Wakorintho. Consider the important things first. Jali vitu vya muhimu kwanza. Chickens. Mawazo ya kikuku. All of you have friends. Sisi sote hapa tuna marafiki. All of you have families. Wote tuna familia zetu. What do you discuss with your friends? Unajadili nini na marafiki zako? What do you discuss in your families? Unajadili nini katika ngazi ya familia? Do these discussions help you to grow? Je, majadiliano haya yanakusaidia kukua? This is bad. Everything is bad. Chicken. Mawazo ya kikuku. Chicken. Is that helping you to grow? Je, kinakusaidia kukua? When people are flying, you are chickening down. Wakati wewe mzako wanapaa, wewe unashughulika na mawazo ya ngazi ya kuku. Do the conversations help each other to grow? Je, mazungumzo haya yanakufanya ukue? In your family, the same thing. Katika ngazi ya familia, kitu hicho hicho. What you discuss in your family? Unazungumza nini katika ngazi ya familia? Does it help? Je, inajenga? A child, a husband, or a wife to grow? Inamsaidia mtoto, mama, baba, kukua? Think positive. Fikiri mtizamo chanya. You see, we are very pessimistic.
tuna mawazo ya kukata tamaa. Psychologically, we are all man. Kisaikolojia tunatambuliwa kwamba kila mtu ana ngazi fulani ya ukichaa. We allow little things to confuse us. Tunaruhusu vitu vidogo vidogo kutuchanganya. We are filled with negatives. Tuna vitu vya mawazo ya chini sana. And because of that, fear enters. Na kwa sababu hiyo, woga unaingia. I like a story I always repeat. You know, a certain man was going to the farm. Na story hii napenda kuirudia rudia sana. Mtu fulani alikuwa anaenda shambani. And there was a stream, a stream. Kulikuwa na kamto, kakijito hapo. When he reached there, he was thirsty. Alifika pale, hakuwa kwa kiu. And so he took a leaf. Akachukua jani, made it into a cup. Na ile jani akalifanya kuwa kama kakikombe. And scooped the water. Na akaanza kuchota maji kwa ile jani. And drank. Akanywa. When he went home, alipoenda nyumbani, the following day he was having some itchiness in the throat. Siku iliyofuata koo ilikuwa inawasha. And so his friend came to him. Marafiki zake wakamjia. And he told the friend. Akamwambia marafiki, I am having this itchiness since yesterday. Kukwe nasikia koo kuwashwa tangu jana. And then the friend said, what did you eat? Marafiki wakamwambia ulikula nini? And he told the friend, no, when I was going to my farm, I just drank water. That is what I can remember. Yeah, nachokumbuka jana nilipokuwa nimeenda shambani kwenye mto pale kama nakumbuka kama nilikunywa maji. He said, which water? Maji gani? The friend said, that the stream. Yeah, maji ya ule kile kijito. The friend told him, rafiki akamwambia, you have swallowed a tadpole. You know a tadpole? Aha, umekula nini ile? Kiruirui. That is the young of a frog, the larva of a frog. Kiruirui kwa Kiswahili. Wewe what is it? That's it. And so the farmer said, is that correct? Ni sahihi kweli? And he started getting sick. Kwa hiyo bwana akaanza kuugua. The second day it was worse. Siku ya pili ndio mauti. And so the friend said, you better go and see the doctor. Akamwambia ni muhimu sasa kwenda. So this farmer went. And he told the doctor, doctor, I have a tadpole in my throat. I say, na kiruirui kimenikwama hapa. And the doctor said, lie down. Doctor, hebu lala kwenye kitanda. Lala. He put everything, all the gadgets. Kaleta tochi pale, kamulika. He saw nothing. Hakuwa na chochote. And so he said, get up. Hebu inuka. There is no tadpole in the throat. Sioni kiruirui chochote hapo kwenye koo. Go home. Hebu nenda nyumbani. After he left there, baada ya kuondoka pale, the throat started itching. Koo likaendelea kuwasha. So 2 days, he went back to the doctor. Siku mbili baadaye akarudi kwa daktari tena. I said, doctor, it is there. I tell you the tadpole is there. Doctor, nakuhakikishia kiruirui bado kipo. So the doctor said, okay, you go, come back after 3 days. And the guy was getting sick and sick. Now we wanted. So the doctor, who knew that there was nothing there, but this man was psychologically defeated. Walked around the hospital. Alitembea pale hospitali. Huyo daktari alikuwa na chochote ila alikufa katika mawazo yake. Akapata kiruirui pale kwenye hospitali pale. So he put it in a bottle. Akaweka kwenye chupa and put it in his office. Na akaweka pale ofisini kwake. So the third day the man went, the sick man. Siku ya tatu bwana akarudi hospitali. And so the doctor said, come. Akamwambia hebu njoo hapa. Please take this medicine. And the doctor gave him just ordinary water to drink as medicine. Na doctor akamwambia hebu chukua hii dawa. Kiukweli ilikuwa ni maji tu ya kawaida. He told him, I have mixed some liquid here, you drink. Nimechanganya hiki kitu, wewe kunywa tu. Before we continue. Kabla tuendelee na kukagua zaidi. And so after he drank, alipokunywa yale maji akidhania ni dawa, the
doctor said, Dr. Kamambia, I think there's a couple. Nadhani kuna kiwiri. So he said, I'm going to do something. Naenda kufanya kitu. I am going to put a rope inside your throat. Naenda kuweka kikamba ndani. And I want you to close your eyes. Nahitaji umefunga macho yako. And then with all your strength, kwa nguvu zako zote, you vomit. Ujitapishe. The farmer said, that is what I want. Yeah. Now treatment. Wewe bwana akasema hii ndio dawa yenyewe sasa. Now the treatment has started. Tiba ndipo inapoanza. And so when the doctor brought another bottle, another small bottle. Doctor akaleta kichupa kingine. And then he kept the one with the taco in his pocket. Na aliweka ile yenye kiwirui kwenye mfuko mwingine. And so when he came, he said, it is time. Ah, sasa uko tayari. When I say vomit, you vomit into this bottle. I was holding the bottle with water. Yeah. And so the man closed his eyes. Fumba macho. And when he closed his eyes, I go fumba macho. The doctor hit that empty bottle. Doctor akabadilisha ile chupa. And brought the one with the typo. Na akaileta ile nyingine iliyo na kiwirui. And then he put the rock and he said, vomit. Akamwambia, tapika sasa. And he vomited with all his strength. Akatapika. Kwa nguvu zote. And he said, now open your eyes. Hebu fungua macho sasa. He said, I told you the time bomb was there. Dokta, nilikwambia, si kiwirui hapa sasa. I told you, doctor. Dokta, nakwambia, nilikwambia. Chicken. You see, we are not, we are defeated psychologically. Yani tumeshashindwa kisaikolojia. And so we can't move ahead. Hatuwezi na kusogea kwenda mbele. We score for little things. Tunaangalia vitu vidogo vidogo. That is why we don't grow. Ndio maana hatukui. Don't grow. Hatukui. Some people waste their time all day talking. Wengine wanapoteza muda siku nzima wanaongea na kuongea. I want to give you an assignment. Nataka nikupatie kazi. At the end of the day, baada ya mwisho wa siku, before you sleep, kabla ya kula, ask yourself, jiulize, what new thing did I learn today? Kitu gani kipya umefanya kwa siku hiyo? What new thing did I do today? Umefanya nini kwa siku hiyo? Did I use my time profitably? Je, nilitumia muda wangu kwa ufanisi kwa mafanikio? See, many of us are suffering from within because of our negative thinking. Wengine tunaumia kwa ndani kutokana na mawazo hasi. You know, I in West Africa, in Nigeria, we have this Uko Nigeria. This singer. Uko na mwimbaji. Fela Kuti. He says that people are suffering but smiling. People are suffering but they are smiling. Okay. Nasema kwamba watu wanateseka sana lakini usoni unaona wanatabasamu. Outwardly we are holy. Kwa nje tu watakatifu sana. And I repeat, outwardly we are all holy. Kwa nje muonekano wa nje wote ni watakatifu. My Bible is here. Biblia sehemu ya moyo. Don't touch my Bible. Usiguse Biblia. We are marching to Zion. Tunaenda Zion. Jesus coming again. Yes, wanakuja tena. Beautiful Zion. Beautiful Zion. And then we are moving. Tunaenda Zion. But if we project our hearts here, tungeweka mioyo yetu kwenye screen hapa. All of us will run away, including my elders. Wote tunikimbie kujumuisha na wazee wangu. And our ordained ministers. Ungefuatia wachungaji. Including you. Including me. And including me, daddy. Oh, yeah.
pesa. All of us will run. What do we keep here? Pretending and suffering. Kujifanya. Pretending and suffering. Men of God, women of God, what of them? We should not be crippled by fear. To see na kuogopeshwa na woga. Two great things for yourself. Jifanyie mambo makubwa. Two great things for your neighbors. Fanya mambo makubwa kwa majirani. Two great things for your institution. Fanya vitu na mabota. Two great things for God above. Na kamilisha fanya vitu vikubwa kwa ajili ya Mungu. And you write in the book Education says, Mama White in the kitabu cha elimu anasema, we have nothing to fear for the future. Hatuna chochote cha kuogopa juu ya siku za usoni. We shall forget. Ila tu kama the way he has led us in the past. Tutasahau jinsi Mungu alivyotuongoza siku za nyuma. Amen. Amen. So, my lecturers, I'm coming to you. Broke, change your style of teaching. The way you treat your students. Not the old notes every year. Kila muda unatumia zile notes za zamani. Some of my lecturers, I know what I'm talking because I've been a teacher. Najua ninachozungumza baadhi wa hadhi. They have taught with the same notes for about 10 years. Wamekuwa wakitumia notes hizo miaka 10 sasa. And the white paper has become yellow. Yaani karatasi zimegeuka rangi, imekuwa njano. And they are still using. Na bado wanatumia zile notes za njano. Shiki. Awasaki. Shiki. No research. Kuna utafiti. Not even reading the newspaper. Yaani hawezi kusoma hata gazeti. The ability to think and to write, God has given us. Mungu katupatia uwezo wa kufikiri na kuandika. Don't feed on carcass. Usijilishe katika mizoga. Kill and eat. Kill and eat. Wow. Ua na utafune. And if you are not flying, kama uwezi kuruka, how do the students fly? Wanafunzi wanaisaje kuruka? And you students, you students who are ninyi wanafunzi mlioka, you are all becoming village heroes. Nyie mnakuwa mabingwa wa kijijini, ngazi ya kijiji. Don't score for little things. That is why I'm here. I don't want to score for little things. Vitu vya kidogo vya kijijini. God has made you great. Mungu amekufanya uwe mkuu. With all the energy in you. Na nguvu zote ndani yako. When some of you get C. Baadhi yenu mkipata alama ya C. I did well. Unajipongeza nifanya vizuri. C. Even those who get B's. Hata wale mnaopata B. You should not score for that. Yani, usikae katika ngazi ya mawazo. Tell yourself, I want an A. God created you for an A. Jiambie, Mungu aliniumba kwa ajili ya kupata A. You know, my second boy, the one who is a pilot. Yule mwanangu wa pili ambaye kwa sasa ni pilot anaendesha ndege. When we were in India and he was in the high school. Tulivyokuwa India alikuwa high school, darasa la sita. It was compulsory that he did Hindi as a subject. Okay. Ilikuwa ni lazima kusoma Kihindi. Because he has an Indian passport. Kwa sababu ana passport ile hata kusafiria ya India. So we employed somebody to teach him. Kwa hiyo tuliajiri mtu wa kumfundisha Kihindi. So one day he came home. Alikuwa amerudi nyumbani. And then I was going through his papers. Nilipokuwa nikipitia yale mahesabu. And I saw that in Hindi test. Nikigundua katika ule mtihani ule wa Kihindi. He scored 15 out of 40. I remember well, 15 out of 40. Alipata marks 15 kati ya 40. And I said, boy, nikamwambia kijana,
You are very dumb. Wewe una akili kabisa. You got 15 out of 40, you fail. Mkweli hapa umefail. Unawezaje kupata 15 ya 40? He looked at my face and smiled. Jana akaniangalia akatabasamu. He said, "Daddy, sababu those who are fully Indians in the class, wale ambao ni wahindi kabisa kabisa darasani, some got 5. Wengine wapata 5." Chicken. You see, he's thinking. That's not possible. Bad way to come. And he comparing himself to somebody who got 5. Yani, anajilinganisha amepata 15 ya 40. Anajilinganisha aliyepata 5 ya 40. He got 15, so he has done well. Kwa hiyo yeye anajipongeza anafanya vizuri. Not comparing himself to somebody who got 40 out of 40. Baada ya kujilinganisha na wale waliopata 40 kwa 40, anajilinganisha na aliyepata 5. I'm talking to my students. I love you. I live my life for students. Ninazungumza na wanafunzi wangu. Ninawapenda. Maisha yangu mengi yako kama wanafunzi. Some of you don't even know how to type a computer. Wengine wetu hapa hatujui hata kutumia computer kuchapa. If I ask you to name the parts of computer now, many of you cannot. Nikiwauliza hapa mniambie sehemu vitu vinavyounda computer. Wengi wenu mnaweza msipatie. Village hero. Bingwa ngazi ya kijiji. I'm challenging you today. Na hapa changamoto leo. God has not made you to be a chicken. Mungu hajakuumba uwe kuku. The world is moving very, very fast. Dunia inakwenda kwa kasi sana. And God has given you the ability to cope and to adapt. Mungu akupatie uwezo wa kukabiliana na hali. Forward in faith. Tembea mbele, songa mbele kwa imani. Don't score for little things. Usikae na kujiridhisha katika vitu vidogo vidogo. You become a dwarf. No, we're a dwarf. Yani, yeah. A dwarf. Mbilikimo. Mtu aliye duma. Duma. Oh, duma. Yes. you become so small. Yani, ume duma hasa. At this moment, think internationally. Nataka mfikirie viwango vya kimataifa. Think globally. Fikiria katika ngazi ya kiulimwengu. The competition is strong. Mpambano ni mkali. So always ask yourself. Ebu eleo. Jiulize wakati. Am I able to compete internationally? Je, ninaweza kupambania kimataifa? Jiulize. If you cannot, kama huwezi, you are thinking like a chicken. Kama huwezi, basi wewe unafikiria mawazo ya kikuku. But don't be happy at the level you are. Ebu usiwe na furaha katika ngazi uliofikia wewe. Yesterday I was here. The guy who preached, there was one of the pastors preached. Kuna mmoja wachungaji alihubiri. They preached about love. Alihubiri juu ya upendo. I was listening the way he was trying to put his words. Na nilikuwa nikisikiza kwa makini alipokuwa akiweka maneno yake. He is trying to be an eagle. Anajitahidi kuwa tar, to soar, kupaa. Not a chick. Sio kama chicken. Yeah. Ladies who are here. Wanawake mlioko hapa. Wives. Wake. Don't believe that your position is just in the house. Usijiaminishe kwamba nafasi yako tu ni pale ndani ya nyumba. That I'm created to be a housewife. So let me relax. Kwa nimeumbwa kuwa mama wa nyumbani, kwa hiyo hebu nijirizishe nijipumzikie. Who preached that sermon to you? Nani aliyehubiri ubiri hilo? Who preached that sermon to you? Nani aliyekuambia ubiri wa jinsi hiyo? God is no respecter of persons. Mungu angalii sura za watu. Find new ways of cooking. Tafuta ubunifu mwingine wa kupika. Every
day sukuma wiki and then it is kila siku sukuma wiki. Your family is tired of chewing, but they can't complain. Yani familia inabidi wavumilie tu. Hakuna namna. Do something new for your family. Hebu fanya kitu tofauti kwa ajili ya familia yako. Take time to take care of your family. New things. Hebu chukua muda kujali familia yako. Fumbua vitu vipi. Train yourself. Jifundishe. See, don't let the men, African men, usimsubiri huyu mwanaume wa Kiafrika. Don't let them tell you that your place is the kitchen alone. Kwamba wewe mipaka yako imo ndani ya jiko. I'm not saying go home and fight with them. Siasa muende mkapambane nao. But what I'm trying to tell, lakini nachojaribu kuambia, you can come up. Unaweza ukaibuka kivingine. New ways of improving yourself. Namna nyingine ya kujiboresha. God created you with potential slaves. Mungu kakuwekea ndani hazina. And the men. Nageukia wanaume. The men. Wanaume. Some of you have crippled your wife so much. Baadhi yenu mmewalemaza wake zenu. You don't want them to come up. Yani unazuia tu hutaki waibuke. You want to lord over them. Yani ni kuwazuilia na kuwazuilia. Hey, listen to me, I'm the man. That is also a chicken mentality. Your bado mawazo ya kikuku. Are you helping your wife to grow? Je, unamsaidia mwenzi wako kukua? Gone are the days. Zilipendwa. When women were just in the kitchen. Wakati wanawake tu walikuwa sehemu ya jiko. No qualification. Hawana chochote. They became a factory producing children. Wakawa kiwanda cha kuzalisha watoto. Those days are coming. Siku hizo zilishapenda. We need to fly together. Tunatakiwa turuke tupae pamoja. Need to fly together. Tupae pamoja. And that is why there are many, many courses and programs for women in our church today. Na ndio maana kuna program nyingi sana kwa ajili ya wana wa kike kanisani. My church members, ndugu zangu washiriki wa kanisa, I always say, don't be a village king or queen. Kila wakati nasema usiwe malikia au mfalme wa kijiji. Who does not know what is happening outside the world? Ambaye hajui chochote mbali na mipaka kijiji. While others are flying, wakati wenzako wanapaa. While others are killing and eating, wakati wenzako wanaua na kula. You are scoring on carcass. Wewe unajilisha na kujiburudisha katika mizoga. God doesn't want mediocre. Mungu hapendi watu wa mawazo ya hivi hivi. For some of us, baadhi yetu, even in this auditorium, hata ndani ya jengo hili, our fame, F-A-M-E, our fame, yes, our popularity, ule umaarufu wetu, ends at the gate of the university. Unakomea pale nje ya gate. Nje ya gate pale, kwenye lango. That's how far we can go. Ndipo tunapoweza kufika. Bas. But when we are in here, tunakomua ndani huko, we are heroes. Sisi ni mashujaa. Who can touch me? Nani anaweza kunigusa? But you are chicken. Kini wewe. God created you to fly. Mungu alikuumba uweze kupaa. And that is why I can see that many of us are even afraid to participate in events. Ndio maana naona kwamba baadhi yetu tunasita kujishirikisha katika matukio. You ask yourself, why am I afraid? Unajiuliza mbona ninaoga? And if you can answer that question, na kama waweza kujibu swali hili, you can fly. Wewe waweza kupaa. You can fly. Waweza kupaa. I know some ladies, even before they buy something to wear, they will ask another friend, is it okay?
Na ufahamu watu fulani wa jinsia kike ambapo anataka kununua nguo fulani lazima apate uhakiki kwa mwenzake. Je, hii nguo inafaa niweze kununua? Sara, hii imekaa. Is it okay for me? Inaweza kunipendeza? You are buying for yourself. Eti unajinunulia mwenyewe. But you are asking Sarah, who's not going to wear. Alafu unamuuliza Sara. Chiki. I'm serious. I mean, God has put this message because of what he has seen amongst us. What he has seen amongst us. Anaona kitu ndani yetu. And some of you ladies, if your husband is not around, can you fulfill the responsibilities of the family? Nenye waki. Kama mume hayupo, je, waweza kutimiza majukumu ya mumeo hata kama hayupo? If you cannot, kama huwezi, and your husband dies, na mumeo sasa anakufa, what are you going to do? Unaenda kufanya nini? Don't chicken out. God has put a lot in us. Mungu katusheneza vingi ndani yetu. Everything, Pastor, everything. Kila kitu. See, this brain we have, this brain, ubongo, we have not utilized even a quarter of it. Kiukweli hatujatumia angao robo yake. And that, I like the story of Jabez in the Bible. Napenda sana hii kisa cha Jabez. He said, Jabez, Lord, I am very small. Bwana, mimi ni mdogo sana. The least among my brothers. Mimi ni mdogo sana katikati ya ndugu sana. God said, you have all the potential. Wewe una kila kitu ndani yako. I am going to use you. Ninaenda kukutumia. To defeat the enemy. Kumshinda yule adui. Just accept my directions. Wewe kubali maelekezo. And God used him mightily. Na Mungu akamtuma Jabez kwa uwezo mkuu. Everything is in us. Vitu vimo ndani yetu. So I want you to reach the skies. Na wataka dream about reaching the skies. Tuwaze tunie kufikia katika vimo vya mawingu. So that even if you don't reach, yani hata kama usipofika, you will fall on a tall tree. Utaangukia kwenye mti mrefu. He was a small boy, a very small boy. Huyu alikuwa mtoto mdogo. Mvulana. Mdogo. And any time he slept with the mother. Na wakati wote alipokuwa analala na mama yake. Through the window. Kupitia dirisha. He saw the moon. Aliona mwezi. From the beginning, he would tell mommy that one. And then the moon would change and change. And this boy, little boy, will watch the transition of the moon. Watch. One day, it was too much for him. Siku moja akona, He said, mommy, I want that ball. Mama, ule mpira ninaoona na utaka. The mother told him, you know how far it is. Mama akamwambia, unajua mpira una umbali kiasi gani kutoka hapa tulipo. But mommy, I want it, I want to touch it. Lakini mama, na utaka ule mpira, nataka niuguse. The mother says, it's not possible, son. Mama akamwambia, mwanangu, haiwezekani. And this child did not remove his focus. Kijana hakuondoa ya ile taswira. Anytime he saw the moon, wakati wote alipoona ule moon, was too fascinated. Alipata msuko alipoona. When he went to high school, alipoenda, he was fascinated about the moon. High school akafurahia. University, John, he learned everything about the moon. Alijifunza kuhusu mwezi. And he touched the moon. Siku moja aligusa mwezi. Neil Armstrong. Neil Armstrong. Huyo anaitwa Neil. The first man to start on the moon. Mtu wa kwanza kufika mwezini. Amen. He thought like an eagle. Aliwaza kama tai. He saw and saw and saw. Akapa. And he reached the moon. Siku moja alifika mwezini.
Some of you, after you eat your ugali and what is it, ukuma wiki, ugali na sukuma wiki, you sleep. Oh, that is siku mzima na koroma tu. And you, that one is what didn't go well. Koroma, that is. That's it. And you, the same routine. Na sio unarudia kila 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 siku. What have you done for yourself? What have you done for yourself? I am ending. I think God has spoken to you enough. I don't want you to be saturated. I don't want them to be saturated much. Sitaki yani mpitilize kupata vitu zaidi. But I want to tell you that God loves you. Mungu anatupenda. He has put everything in you. Ametuwekezea vingi ndani yetu. There's nothing you cannot do. Hakuna tusichoweza kufanya. What a human being has done. Kitu ambacho mwanadamu amefanya. You have the ability to do the same. Wewe pia waweza kukifanya. Don't let anybody put you down. Usiruhusu mtu yeyote akuzidishe. Don't let anybody put you down. Usiruhusu. Don't accept it. Siroso. One day, Sigmund, an ornithologist. Ornithologist is someone who studies birds. Okay. Ornithologist. Huyo ni mtaalamu ambaye anasoma tabia za ndege, maisha ya ndege. Visited his friend who keeps poultry. And when he came up, he came out from the house. I want to open you back. The poultry farmer called all the chicken together. Who you mkulima mfuga kuku akaita kuku wake wote wakaja. And then the ornithologist. Sasa huyu mtaalamu wa mambo ya ndege saw that one bird was different from the chicken. Aliona kwamba kuna ndege moja alitofautiana na ndege wale wengine wale kuku. And he saw that that was not a chicken. Na aliona kabisa yule hakuwa. And so he asked his friend, nakamuuliza huyu mfuga kuku, from where did you get this bird? Ulipata wapi huyu ndege? And the man said, I just caught the egg from the bush. Nilipata nilipata tu yai huko. I brought it home. Kamleta nikaleta ile yai hapo. And one of my hands hatched it. Na moja kuku zangu alitotoa ile yai. And it was big. Na huyu ndege alikuwa anaendelea kukua mkubwa. But eating corn, maize, down with a chicken. Alikuwa anakula punje za mahindi pamoja na kuku. And so this ornithologist told the friend, huyu mtaalamu wa mambo ya ndege akamwambia rafiki yake, this one, mwambie huyu is an eagle. Huyu ni tai. And so he said, let me demonstrate. Okay, so he took the bird. Kwa hiyo akamchukua yule tai. Lifted it high. Akamnyanyua juu hapo. And said, you listen to me here. Akamwambia yule tai. Wewe tai, hebu nisikilize. You are an eagle. Wewe ni tai. Your place is not here. Hapa chini sio sehemu yako. You are not a chicken. Wewe sio kuku. Fly. Uruke sasa. And he left it. Aka mwachia hewani. And the bird soared. Tai akaanza kujifunza kuruka. Akaanza, akaruka, akaendelea kuruka. And it was gone. Kwa heri. Kaenda. An eagle. An eagle among chickens. Tai katikati ya kuku. Many of you are eagles. Wengi ni hapa ni tai. All of us can be eagles. What happens to tai? But we are eating with chickens. Lakini tunakula chakula cha kuku. We are hating like chickens. Hate. Tunachukia kama kuku. We are gossiping like chickens. Tunasengenya kikuku. We are having all evil thoughts like chickens. Mawazo yote ya kiovu yamekaa kwa namna ya kikuku. We are destroying like chickens. Tunaharibu kama kuku. Today, leo,
the ornithologist who is God. Yes, is telling you that you are not chicken. Anakuambia wewe sio kuku. You are an eagle. Wewe ni tai. So, waweza kufa. So, because that is what God has created you for. Ndicho Mungu alichokuumbia. God has created you to fly. Mungu amekuumba uweze kupaa. Are you flying? Je, unapaa? Are you walking? Au unatembea? Are you crawling? Unatambaa? God wants you to fly. Mungu anahitaji. Created to fly. Tumeumbwa tuweze kupaa. God bless you. Mungu apate kutubariki. Amen. Thank you, Pastor, for strong sermon. Santa powerful. Chugaji kwa. Somo. Zuri. Those who know themselves that they are eagles, let us please start to fly. Mnaweza kusimama sasa. Kama ni tai. Let us rise as flies, as we want to fly, and then make the use of song number 100 from Adventist hymn. Great is thy faithfulness. Corista?